court. Mashahidi wote walioletwa hapa mahakamani. Rightly convinces this court that. Kama ifanya mahakama hii iamini kabisa kwamba mshtakiwa huyu Rach Johnson alifanya kosa hilo analotuhumiwa kulifanya. Now, my judgment. Sasa natoa hukumu yangu. By the power vested upon me. Kwa madaraka na uwezo niliopewa na serikali ya nchi hii. According to section 5. Kutokana na kifungu namba 5 na kifungu kidogo namba 3 cha sheria za makosa ya jinai. I hereby sentence. Amhukumu mshtakiwa Rach Johnson. Mr. Rach Johnson. To death. Adhabu ya kunyongwa kwa kitanzi mpaka afe. Muzi, ameyatoa mtukufu jaji Vivian ya Chara. Beyonce pala lipokuwa. Nasikia nguvu zinamuishia. Nasiki ni Rach Johnson. Anafungua pingu. Mtukufu jaji Vivian ya Chara. Amesema kwamba kama alivyoomba mwendesha mashtaka kwamba apewe adhabu kali ambayo itakafanya washtakiwa wengine ambao wangelikuwa na mawazo ya kufanya kosa kama hilo waache kabisa. Anaperembeshwa masikini Rach Johnson, anarudishwa ndani ya Range Rover kusubiri siku ya kutimiza hukumu. Ni siku ya kunyongwa na kitanzi mpaka afe. Mama yake mzazi analia, anajigaragaza mama. Kazi ngumu kwa Bobby, kazi ngumu kwa Eva kumbembeleza mwanamke huyu. Mrs. Johnson amejisahau kabisa kwamba yeye ndiye kaleta bobo, ndiye kaleta rushengo, ndiye aliye MC aliyemshawishi mtoto wake Rachi kwamba achane kabisa na Sierra ampende Beyonce. Baada ya kufika nyumbani sasa, ilikuwa ni kesho yake, itangazwa katika vyombo vya habari kwamba mtuhumiwa Rach Johnson atanyongwa hadharani. Atendo hilo la kunyongwa kwake itatangazwa moja kwa moja, itaonyeshwa katika televisheni za nchi hii. Watu walikuwa wamekusanyika katika uwanja maalumu. Mama yake mzazi Mrs. Johnson alikuwa amepata ujasiri wa kuiwasha TV. Televisheni iko mbele yake, anataka ashuhudie mtoto wake kama kweli ananyongwa, ananyongwa kwa kitanzi mpaka afe kama alivyoamuru mtukufu jaji Vivian ya Chara. Anafunguliwa kaisha vazi, valishwa lile vazi, vazi jeupe, na kwenda kuikabili adhabu ya kunyongwa kwa kitanzi mpaka afe, kwamba yeye kahusika na kifo cha makusudi kabisa. Mpiga risasi Dr. Philip Okofo, psychologist aliyekuwa anamtibu sana Beyonce. Anatupa macho yake, anamwangalia Bobby, alikuwa ni besti wake, namwangalia Beyonce aliyemfanya aingie katika hali ya namna hii. Mama yake mzazi pamoja na mdogo wake Eva walikuwa hawakuja kuhudhuria, walikuwa wanaangalia mambo haya katika television. Anazidi kusogezwa masikini Rach, afikishwa katika sehemu maalum ya kunyongea. Baadhi wanamwonea huruma kabisa Rach, baadhi anasema wacha akipate cha mtemakuni. Alikuwa anakuja mwandishi wa habari, anataka kumwoji neno la mwisho kijana Rach. Mr. Rach Johnson. Mr. Rach Johnson. What are you laughing? Nawaambia nini raia wa nchi yetu juu ya hili lililokupata? Anageuka anamwangalia Beyonce. Kule nyumbani, mama yake anaangalia kwenye TV. Mtoto wake atajibu nini? My mother killed me. Aliyeniua ni mama. Hiyo neno pekee aliyolizungumza kijana huyu Rach, kuambia wananchi wote waliokuwa wanaangalia katika televisheni na waliokuwepo pale kwamba kaleta rushengo, kaleta bobo, si mwingine ni mama. Sasa hivi alikuwa ameitwa padri akuja kumuombea. Oh my God, zile sala za mwisho mwisho. Forgive you your Mwenyezi Mungu, may he grant kusame madhambi yako yote uliyotenda hapa duniani. In the name of akupokee. In the name of the Son. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Masikini Rach, kijana mpole, kijana mtaratibu, anaamrishwa sasa hivi
Na yeye kimoyo moyo anamuomba Mwenyezi Mungu amsame makosa, aipokee roho yake mahala pema peponi. Anaelewa kabisa kabisa kwamba yeye hakuhusika na kifo cha Philip Okofo. Daktari psychologist aliyepigwa risasi nje ya ofisi za State House. Amekuja mtaalamu wa kunyonga, anakuja kuanza kukagua sehemu yenyewe anakopashwa kunyongewa kijana Rachi Johnson. Anageuka anamwangalia Beyonce, anageuka anakiangalia Kitanzi, chozi anambubujika maskini Rachi. Lakini haya yote yeye kamlaumu mama yake mzazi. Penzi mtazamaji, ndugu yangu mpendwa, kama tulikuwa pamoja kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya mwisho, na wewe vile vile utakuwa na maamuzi yako, utamlaumu nani katika kitendo cha hivi. Anageuka tena anamwangalia pale alipokuwa Beyonce, miongoni mwa watu waliokuja kushuhudia tendo hili la aina yake. Vile vile yule msana Sierra na yeye vile vile alikuwa amekuja kavaa mtandio, kavaa miwani mieusi, ila maskini Raji alikuwa hakumuona kabisa sana huyu Sierra. Raji anavalishwa kile kitambaa cheusi, kitanzi kinawekwa moja kwa moja katika shingo yake. Mtaalamu wa kunyonga anajiweka tayari kuitimiza kazi. Sana maskini anasikia uchungu kabisa Sierra wakati anamuona Rachi ananyongwa. Kitanzi kinafanya kazi zake, maskini Rachi amenyongwa. Kule nyumbani mamake anaangua kilio pamoja na mtoto wake wa kike Eva. Pale katika sehemu ya kunyongea, tule msichana Sierra anasikia hasira zinazidi kumpanda, anasikia machungu yasiyokuwa ya kawaida kuangalia mpendwa wake maskini Rachi amenyongwa. Naangalia katika ule umati, tupo yule msichana Beyonce ambaye na yeye ni mhusika mmoja wapo pamoja na mama. Taichukua bastola. Beyonce! Piga risasi. Bastola ameiachia kwa chini msichana huyu Sierra. Sierra ametiwa mbaroni. Beyonce risasi imempata barabara kabisa katikati ya kifua na tumbo. Beyonce amefia pale pale. Msichana huyu kaweka mikono nyuma, anasema nifungeni pingu mnipeleke popote mnapotaka, lakini kisasi nimekilipa. Enzi mtazamaji, ndugu yangu mpendwa, picha yako Beyonce sehemu ya nne iliyowekewa maneno sahihi ya lugha ya Kiswahili na Anko Msafiri Resi, akiwa katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ameshirikiana na Bukoba Entertainment KBN TV Service, bila kuwasahau wenye Mamu Electronics, wale mabingwa kurekebisha vyombo mbalimbali vya umeme, pamoja na Kagera Video Library. Hapa ndipo inakuambia kwa heri. Tujifunze kina mama, tujifunze kina baba, tujifunze vijana.